So I'm heading to my uncle's burial. Yeah, we are heading there for his burial.
no hay gran salsa. Nacho, la niña está con David, la niña está con el que viene. Aquí la arroja en el catastasa, pero hay tiempo a salir. Pasita. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia, uzima na ukweli. Mtu aje kwa Baba ila kwangu mimi. Wakorintho wa 2. Wakorintho wa 6 aya ya 2. Tazama. Kuru mstari. One minute. I'm going to go to the house. Aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana. Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kuragira bya mabera rororo igo no rwara no waragira mono turi gucigoteba ngabona nguri kandi akya ro kureka end results yo kureka no gukwa tariko hello asege tuno ikyo tata ebugo kungoka ritigende kiyeke uno igo no nyore ndagire karoro ringia no waragira mono waragire to kureka akya garba ti kureka ige mine dingo karoro ringe tokiyeke ngo kure mege tumweke ege tumweke ikiga Isaya hapo tetebia nige stunwa kimeandaliwa kwa ajili yetu sisi, na kama kimeandaliwa kwa ajili yetu sisi inafaa tujiandae, na tukifika ama kufika kwa huu mlima lazima tupite mahali huyo ndugu amepita. Kifo ni lazima tutakufa, lazima tufe. Tulipokuwa hapa, God is good. Mungu ni mwema. Hii tuko hili tu walenga. Ganga yote ya lenga mutinyo. Gatano usu mutinyo. Kwa mutinyo uliti biyakira tuwa lenga mutinyo kwa mwono lenga. Mutinyo kia ndo lenga. Mwini uliti na watera kia watera yeti. Tima hizyo se mwini uliti watera uko. Gawagori. Mutate kwa ganda yoro. Mwate wa ye. Mwensi ipi mwate mutate kwa ganda yoro. Halo. Hande ente ketente ya watera uko. Munga anchele. Gawagori na ki. Yeso na kwete usta kwete. Munga kumu yirende yeti wano. Yesu na kuwete taliwa. Akaivoru akakuwa agachandika. Akakuwa somo saraba. Akatinde kukosoma nita atinde kitu. Ekena atinde kitu. Akabuka. Litukuli agatetu. Ufufuko. Hakufa. Nani tena hakufa? Tumsifu Yesu Kristu. Tewa mwezi kambirela amina tamo. Imu kuwete. Imu uta kuwete ase Biblia. Enoku. Tunaambiwa alipanda gari. Sijui alipanda gari. Sindio? Haya. Mwingine mwenye hakufa ni nani? Elija hakufa. Lakini mwana wa Mungu alipokuja hapa duniani alikufa kutuonyesha njia. Tukaulizana hiyo siku ya mama ambaye tulikuwa tunamsherekea sherehe yake ya mwisho. Tukauliza, "Mbalinga wategete korora uburoti wa nyasaye." Waona naende na huli ni swali hili, wewe mokioko boko hivyo.
Wali watete kwa yanda igoro, okoboko kwa yanda igoro, alisi nyansani. Asimu wakote ya. Wono no, kerana, ya, tinate ya mubi ya keize. Kerana, wali tigo nga watevi wakote ya. Kaburi ni mwanzo, hae, ni mwanzo. Wali okubeka anse tata itiko chigoro. Mwanzo, kwa ufame wa mbinguni. Chuka pisa, kaburi ni mwanzo. Ae, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo, wa ufalme wa mbinguni. Usiweke chini, wa mama watalia lia, nitaenda mwenyewe, kaburi ni mwanzo, ae, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo. Kwa ufalme mwanzo mote teo chigoro wano weka inzi kama mwate ya vile kaburi ni mwanzo wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele.